family are my friend, my Tesalim. Ashari, Ramashana Neiro, Salafina, Kanyuto na asio akiyote. Gabana Vitoa, County ya Naikuru, Mheshimiwa Rike Nyajui, Mheshimiwa Raisu hie, rafiki yangu Mheshimiwa Kashofe, na Mheshimiwa wote, na ndio adhufukie murega. Murega rege. Ngai ni mwega. Na ngai ni na hele ciothe. Ngai thia yoguo, ngai thia yoguo, asante sana. Murega muno, ni ndikwaria muno tondu. Kuratu kire tutigacoke kwaria mathikoini. Na muthe tibuthanya bito wa ateti. Ni muthenya wa aini. Na koguo nigetha tumahe gitikio kire gikiao. Muthe tutikwa kana hako ni ndikwaria uteti guku. Ule kwa ndo uteti anumirire kuria ngoragwo. Tolo muthe muthenya wa mathiko. No juge wanake wetagwo Maite Salim. Ni athiite karugendo. Na tuge atiru tungiuga tiga tuge Mwathani amuhurukie wega. Na ithuothe ithuothe tuwe candidates aha rugendo ruru gutiri murutaga thi inyuothe mwe candidate agikuo mundu ukaaria no nie getha ngoga kumwira na kuiguru uria kuhana koguo karwimbo mukurino we ni uguo na ukiambirira na nina kuria ndi muting'oe no ithuothe tunyitirire jeci ino ya Mwathani turi gutururete no juge ouguo muiga yaigire gutuithika kwa muini hari thirikari ino twi nayo nini nguite ngoro no tweteire iwe woka niuke bakwiaria Mwathani koguo we uranjira inyui mwi thirikari mutunyitire tieno na ngeregeka atia igoka tugundu tugeretie tukageria tukageria mara nisikiza mara niki toto kiugirei mutunengere thirikari iria igoka mwenye uje toka yake kakatigo ya doito kogu dina maudu maike maku muwela aini no kumuwela ati hali mwakomo na anudhu meriko mi nenana zirikari ili woka ya hasura neka igamu ini bere haha meri no ya bere tukiginyane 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 no tumenye utiri utuko takakatea utakiaga rio yugakia nitugeka maundu mau mothe tondu dikuona undu ya mweru tungika hari mieri 18 uria tutekite mathiko mau mothe ndagweta na mau mathiko mamwe makoragwo na andu amwe nene muno ndamakire muno hindi ingi na ndona chairman wa TAMCO sako ya aini Eva Maina haha ndamakire muno tureka research na Eva Maina turona 90% ya aini kwanja ya akuru wagana ngu na marika mau ona NHF matire karibia cigana cia kumanengera NHF ya furi gakandi tugaguthie guthondekagwo ha gakandi tukanini aguthie guthondekagwo ona kugatire koguo andu atuteanire mahinda ri tugeaga tugwika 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 ri kaituge maundu maya ri ti wagi wa mbeca koe na wendi wa ngoro ri no mahote no mahoteke no njuge nie na ndi mumemba wa thirikari ya Jubilee wendi ucio ndi wonete koguo ni wihia wakwa ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene on behalf ya thirikari ya Jubilee njuge ni sorry ni undu wa kuret down aini aitu aria mena iheo ni ciana citu na ni matukenagia ithuothe nginya riria twina marakara na rimwe ndona nginya bũrũri ũnginya atongoria magathiĩ makahiũkĩrwo makarigwo marakara ndawa yao no mũini koguo korwo nĩ mũĩ mangĩrora mũini mũno wa kerĩ ngabana Rike Nyajui no nyende gũkũhoya ihoya rĩmwe atũrĩ twĩ ndũgũ niĩ ndigathiĩ handũ na ndiaria ũhoro wa ũtumi wa kũndũ kũu tũrĩ tondũ andũ aya othe matirĩ aga gwitũ mũciĩ mũndũ othe arĩagwo gwake koguo maundu ma pyrethrum kono kuhoteke gavana miaka yo yatigara geria ndugakue ngoro ndamenya ni mugeretie ndamenya maundu ni maritu no tafadhali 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 tutigirire ati maundu ma pyrethrum ni mariuka na no kuhoteke panaponia kuna nini
Kuna njia, tunaweza hii maneno. Na juzi, heo dolage nile muno governor, ulagwetire. Oro wa mae huko kaunti ya Naikuru. Ndawu dikire hivye, ulaiga atirele. Ata itale dam, kumi uga mbia. Heo mudo esilegie ni adwa kia heria. Noni adwa Naikuru ya kiri atia. Aheri liye. Roa bale ya odoka amereka liye. Rumo uga mbia itale muhe, negata muheri ya rutole. Ayo wa mae Naikuru. Eto lo leake lo kambiru leka taluto wa keheri yole. He omogote luto le awe da bana na kasuku. Toro goti na itale dam. Totika kaya wano kita fatali. Totika kaya wano to kodo. Luwa lo kambia project teo ukaheri dia ado milioni igire na kedo. Alamedi ni waka untia na ikuruli. Ushio ni uri moe kane oge. Kule goti na apera ikane kwa chokana duda. Na mwini mama mangole na makasiriko kati ukahoria kitu kiyote ukake kutire ukako hiyo shikiru kukakira tiri for what reason? Aya wadheri ukumaruti na maiku mwoto wadhi na abe na olimosio wako koroga magia project nido wa mwodo kwa huo hiyo maneno ya itaradam tafadhali pia angalia sio sababu ya mtu fulani diyo haa watu wa Nakuru pia wapate maji hemo lorajo lina haa nyujile wako horo wa PPI. Ni dua wa doa BBI dimulai atiriri. Meramai itu kita kamu tidak meramai itu. Ateke? Aiy, ni mesti kita dah muira. Wei kamera wa kamera tu lebih agoh. Aiyah ni mana dia? Haya, alam mana itu kita BBI gua koi golo? Alam kamera gua dia gua koi golo? Ia dalam musim yang mesti mutuale horosio. Kalau tidak ada ikan, nanti kuat kerodu. Nanti nama dia kira kata mama mengoi dia. No juga, orang itu tua ke? Tua rodio mi. Aduh mewonele. Aduh mana bisa mudanya? Naga dah ikut kau ni ni. Nida ikut kau ni. Nyuwira saya ikut kau ni. Nanti nyuwira juga lah. Haiya. Ada ke? Jawab kau. Lagi dia dua tubuh kiamat dia domu. Now I put the question. Ni wangapi watapitisha BBI mkono juu? Ni wangapi wataangusha BBI mkono juu? Kuangusha has it. Na walosho nekweka atia. Neto walee kialuku mahuko nekweka atia. Nekoti yeguo. Na uleko ya kaino walosho wadia kekaka atia. Na hizika tutulele ima wadia kekaka atia. Bas. Onokafi wate ireme toyona emenoru. Kati gua ya doy tu, wa aku kado ega, uka meret rawe ega ni, kati gua, nanti dolanya mau ke gua, ni ke gua ni, ni nanti hijaga ika dah tiga ke gua ni, dolanya mau ke gua, ha? Mudo oke area, kira-kira tu mado amek hati ya, mami gua ini, tigo ti dok oke hea do ta. Ngobe keo, dawa, kujikoro kanua. Ukawali na adoega. Mwisho nikimaliza. Nimesikia wache hili sasa ni hawa, sasa di wapeleke ya bali. Wapeleke huko. Jana nimesikia mtu anaitwa Raila Odinga akisema hataki kupakwa matope ya Jubilee. My friend, Jubilee ilikuwa nyeupe kama pamba. Ya rejega na ya dherete takirepake ya kalubomu kurinu. Wea ukakuja, ukapaka uchafu, ukatukoroga, ukatuoganisa, ruu ize na muwana matia lagia. Mudhuli na mutumia, matia lagia, nyodo wakuwela ila. Halafu unasema atisijui hautaki matope ya Jubilee. My friend, you are solely responsible for all the failures of Jubilee. Ni wewe. Sisi tulifurutwa huko, tulifukuzwa, tukakuachia, sasa beba mzigo yako. Kama nguruwe ya Jubilee imeoza, wekelea kwa bega, ni nguruwe yako. You cannot be divorced from the failures of Jubilee government. It is yours. Ile muhula ya kwanza, tulikuwa tunaongea mapo ya maji, mapo ya parapara, mapo ya pairezram, mapo ya stima. Sasa,
huyu mtu tangu akuje mnasikiaga hizo story kweli? Ni lini mlisikia huko tukua huko subukia kufungulia watu stima? Eh? Tulikuwa mara hapa mwisho lini hapa kufungua barabara? Mambo ya maji ulisikia lini mara mwisho hapa? Na anakuja kusema eh? Ati sasa yeye sio pati ya hii problem. Nitoamini haki mtu giki. No ni kwa yani akwa. Hakiyo ni mwelaga, uge akwa tama ifred maite sali. Uji nguro koleke mtu ki, umenye kutukua gai. Na yore yete. Mwagani! Sasa, ati alaigiri ati, atikanaga kanila itu. Takanika ake. Itu tuachareta kanakega, etuko? Tuna uhuru na utole kuo? Ayoka ikia kala itina, etuko? Mwagani! Ha? Asoke ya kanatika ake. Ha? Kwa hivyo, nilitaka kumwambia kama kuna kitu mzuri imefanyika ni ile serikali ya kwanza ilikuwa ya Uhuru na Ruto. Mambo yote baya ni tangu akuje hapa. Na nimwambie hata rais wetu. Nimwambie hata rais wetu. Ha? Hata hii BBI si hatu watu wanakataa iko na kitu mbaya. Nikimgoro kikugi yako. Katibu wewe. Lakini mungu kito hao ndo kisholete, tondo kiu maa, yitu kwa lagai na maito. Weo kire heruo, ukire heruo nyama ni moro kire, nori? Ona ino lukatia. Damuera, ukafi watu kire meto, ona eke? Ona eme noru? Nikimalizia, jana tuliona maneno huko kisi. Wanaume wakipigana. Na mimi nataka kusema hapa kwetu, mimi sijui kwingine. Hapa kwetu, katika hizi kaunti zetu, hatutapigana vita. Ni kweli ama si kweli? Nitwaleka horo wa fujo. Nitwaleka horo wa fujo. Hatutakuwa na umwagikaji wa damu kwa sababu ya siasa. Wale wanataka kupigana, wapigane huko kwao. Sisi hapa kwetu, damu ya vijana wetu haitamwagwa kwa sababu ya siasa. Kwa miaka 30 iliyopita, Mkikuyu amekuwa na candidate wa president kila uchaguzi. Ni kweli ama si kweli? Wakati huu tumeamua kuunga mkono wengine. Hatuwezi kuwapatia kula na tuwapatie damu yetu. Hapana. Nitwaleka huo huo. Atatoneane kula na tuneane kama hito. Mumekataa fujo ya kisiasa. Mumekataa umwagaji damu kwa sababu ya siasa. Hebu nionyeshe kwa mkono kama mmekataa, ndio dunia mzima ione ya kwamba sisi watu wa Mlima Kenya hatutapigana vita kwa sababu ya kura. Eto yuda ni ya doitu. Ato nasiko ile jiro nekile na goko, keno, akakuna ku, saitani usio hoto, na totikana soke, hauliki. Naka ile mwela doitu. Anu mamina ya kula maimete, tikula megete hatia. Marone ete. Kwa uo, onatumu kena kwa uo, noto kufanda. Sisi ni watu hasra nisho. Na nimetumwa na rabirabi za makamu wa rais William Ruto. Hebu nionyesheni kama mwepokea salamu. Na sikutumwa na Raila. Hebu shangilieni kwa sababu Raila hakunituma. Na nitamleta hapa. Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Gatuso. Gatuso, simama wewe kwa watu. Huyu mimi niko na chama tu kwa sababu niko kule na likona anie. Na jile mule la marika. Huyu Gatuso amesimama na chama yangu huko London Ward. Kama wewe ni wa London Ward, umpatie kura. Kama wewe si wa London Ward, umpatie maombi. Kama wewe uko na pesa, umpatie pesa. Na Mungu atawabariki yote. Asante sana Gatuso. Najua mimi nakuombea ushindi, utashinda huko. Luka wanake kule todo we mwanake muli na wewe wali kale yako wali. Gi jogere. Gi. Nwe gi. Gi. Ona. Gi tiko kwa ye joge. Nwe tutuwe kwe gi joge. Iroma gire la keiba. Ginyaka furi hine. Mwene waji ya kuharu lukio. Gi yaka shoka ke. Mwesiye. Tika kurume la. Shiba siya ke siya sata alaira my friend. Ha? Turumoguti na ke. Why?
na we mwanake munini we na promise yotongoria mudu cio ri aregiro kinya ni tiri witu gutire hindi ngai agetikira tongoria horo ngai to mrathimo na mweka wega asanti sana mwesimu wa gacobe.